twende tukaipate elimu kuwajua vizuri wa kweli, tukajue mila na desturi zao, tamaduni zao wanazifanyaje, wanashiriki vipi shughuli za kimaendeleo, kwa maana wa kweli ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Mapenzi anakaa pengine anakula kuhusu kujua. Mpende mpenjuzi anayejua kupendwa utapata raha. Ukimwita kafurahi, ukisema kasikia asali ya nyuki. Mkekujua mapenzi njoo kwa mume mke wa kupendwa, lete bomoza singo. Habari, naitwa Maria Tambu kutoka Director Mtamani TV Choigona. Hakika leo nina furaha sana kwa maana niko nyumbani na ukae Ndwati Gumba. Pembeni zangu niko na ndugu zangu. Pande wa kulia niko na kakaangu, pande wa kushoto niko na babangu mdogo. Kabisa kabisa. Lakini leo katika kipindi chako bora kabisa cha wakwele, mila na maendeleo, tunakwenda kuzungumza misamiati miwili ya Kikwele, ama maneno mawili ya Kikwele. Maneno haya yana maana gani na yalikuwa yanatumika kama vitu gani hasa, yakiwa yana maana ipi na ipi? Kwa hiyo maneno haya mawili, neno la kwanza ni kitala au vitara, na neno la pili ni kiwili. Kiwili na kitala. Kiwili, vitala. Nimkaribishe mgeni wangu hapa, naye ajitambulishe kisha atueleze kitala ni nini. Karibu. Naam, asante sana kwa kupata nafasi hii ya kudadavua juu ya mila na desturi za Kikwele. Kwa jina kwanza naitwa Hamisi Shabani Mwalimu, mkazi wa kijiji cha Ndwati, kijijini cha Manyani Asiri. Napenda kudadavua asiri ya kitu kitala. Kitala inamaanisha kikabila ya Kikwele ni kitengo cha sheria za mila. Endapo koo na koo zitakapofarakana au zitakapotofautiana katika sheria zile zilizopangwa za kimila za Kikwele, maana kuna mila za Kikwele na kuna sheria zimepangwa na hukumu ndogo ndogo. Kwa hiyo pale baina ya familia na familia inapokosana, basi ndio kinaitwa kitala. Kuna wasemi wanaandaliwa ambaye wa koo zote mbili wanapojiunganisha pale wanasuruhisha lile swala kati ya ukoo na ukoo. Msemi ndio muongeaji mkuu kati ya mkosa na mkosewa. Watakapodadavua lile kosa, kisha watakapogundua familia fulani ndio yenye kosa linalohusika kwenye swala lile, basi ndipo inapotolewa hukumu ya fedha aidha kusameheana. Inawezekana tatizo hata likiwa na ukubwa wa kiasi gani, hata linaweza likafuatiliwa kwa muda hata wiki hata mwezi mpaka utakapopatikana ufumbuzi, basi hukumu yake inaweza ikawa hela ndogo, hata pengine senti. Lakini nia ilikuwa ni kufundisha namna moja au nyingine, si kwamba kukomoana. Hizo ndio taratibu za mila za Kikwele, na ina kitala, namna ya kitala kinapotokea, maana yake ilikuwa ni aina fulani ya baraza la kimila la Kikwele. Shukuru ndugu yetu Hamisi Shabani Mwalimu kwa kuweza kutupa mwanga neno kitala maana yake nini, msamiati wa neno kitala kwa Kikwele maana yake nini. Kwa namna ambavyo ameielezea ni kwamba kitala ni mahakama za kijadi au za jamii ya Kikwele, ama mabaraza yanayoweza kusimamia sheria ambazo zimewekwa, kusuruhisha na mwisho kupigwa fine. Na kwa namna alivyozungumza kwamba ile faini haitazamwi kama ndiyo kumkomoa yule aliyekosa ama koo iliyokosa, hapana,
nia na mazumuni kuhakikisha kwamba taratibu zinasimamiwa, zinakaa sawa sawa. Haijalishi wametumia muda gani kusuluhisha jambo hilo. Sasa napata swali kidogo katika maelezo yake. Wazungumzaji wakubwa katika mabaraza haya, katika kitala chochote baina ya koo na koo, walikuwa ni akina nani? Katika mahakama hizo za kimila ya Kikwele, wasimamizi wakubwa wa wasuluhishi hao, majina yao walikuwa wanaitwa kama ni wasemi, watagusaji. Kuna wasemi na watagusaji. Maana msemi ndio msimamizi wa pande moja au nyingine, lakini mtagusaji yeye ndio atakuwa mkuu wa wale wasemi, ambaye kusikiliza swala la huyu na huyu, kisha yeye ndio mtoaji maamuzi, ambaye huyo ndio msemi mkuu, msimamizi wa wale wasimamizi wa pande zote mbili, kati ya koo na koo zinazogombana. Hiyo ndio ilikuwa maana kuu. Kwa hiyo wanakuwa vitengo kama vitatu, kuna wasemi na huyu nani, mtagusaji ambaye ndio msimamizi wa wasemi wale. Kwa hiyo wasemi wale wanapoongelea, yeye mtagusaji anasikiliza upande mmoja, alafu anasikiliza upande mwingine, kisha anadadavua pande zote mbili na kuangalia sheria hii imemwangukia nani katika sheria zile tulizozipanga za kimila ya Kikwele. Yeye ndio atatoa maamuzi na kupokelewa pande zote mbili, kisha na kutoa faini ambazo zilizowekwa kwa taratibu za Kikwele, maana kuna faini maalumu zipo, sheria wenyewe wamezipanga. Kwa hiyo inategemea na kosa gani aliyolifanya mtu, kama kachoma nyumba ya mtu, kaua mtoto wa mtu, kaiba, zipo faini zote zimepangiliwa na anaangaliwa kama ni kosa hili ni kosa gani lililofanyika. Kwa hiyo kisha suluhisho pande nyingine ikishindwa, maana yake anahusika kulipa ile faini. Kuna hukumu za kifo kwa mfano. Nikizungumzia kifo na maanisha kwamba si kama mtu kumkata panga au kumnyonga, na ingine inatokana na vitendo vya makusudi ukifanya mbele ya msiba wa watu. Kwa mfano umeenda kwenye msiba wa watu, unafanya vibweka, vituko, unacheka, unafurahi, unacheza, pale inamaanisha kwamba wewe umefurahia ule msiba. Kwa hiyo kwa sheria za mila za Kikwele, pale mkuu wa kaya mtani anakukunjia mkeka na kukuletea kwa mkuu wa familia yako na kukukabidhi ule msiba, inaonekana kwamba umekusudia, umeua wewe, ndio maana unafurahia. Kwa hiyo pindi kitala kitakapofanya shughuli zake za kudadavua sheria, hukumu itakapotoka, faini yake inakuwa ni shilingi 12. Hapo ndio hukumu ya kifo inatokea. Upande wa moto, kwa mfano umemchomea moto jirani yako nyumba au shamba lake, ile hukumu yake inakuwa ni kuvunjiana kijiti. Ile ilikuwa haina malipo ya pesa wala nini, ni hukumu inavunjiana vijiti, kesi inakuwa imeisha, amani imekuwa imerudi kwenye pande zote mbili. Na kwenye upande wa kumkosea mzazi au mkubwa aina yoyote ile kwenye familia, hukumu yake inakuwa ni kutoa kuku, jogoo, aidha tembe. Inategemea na ni nani uliomkosea, kama ni baba jogoo, kama ni mama anakuwa ni tembe. Hizo ndio sheria ndogo ndogo ambazo zilizotungwa na mila za Kikwele na ndizo zinazotumika mpaka sasa. Ndugu zangu wa kweli, hawakuacha kitu kama mlivyotoka kusikia. Kumbe mila na desturi, tamaduni na maendeleo yote yalianza toka awali. Hawakuacha kitu, wameweka misingi ya sheria, taratibu za kuwaongoza nyakati zote kunapotokea changamoto na mambo mengine, iwe ya huzuni iwe ya furaha, walikuwa wanaweza kuyaendesha mambo yao namna gani yanakwenda kukaa sawa sawa. Ndugu zangu, mambo ni mengi lakini kwa muda huu wacha nimshukuru ndugu yangu, kaka yangu Hamisi Shabani Mwalimu kutoa kijiji cha Ndwati kilichopo wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Nikushukuru. Asante sana kwa ushirikiano wako kwa hatua zote mwanzo hadi mwisho. Tuendelee kuwa nami wakati mwingine kuendelea kudadavua na kuyajua mengi mengi mengi. Niwashukuru sana. Naitwa Mbadia Tabu kutoka Director Mtamani TV. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye. Hao ndio wa kweli mila
na desturi zao.